Asante. Zawadi ya pili, bachi namba mbili. Hii ni fedha. Nyingine tena. Yeah. Kipenzi changu. Na kukabizi hii ni kwa ajili ya familia yetu. Mimi kama mwanamke nahitaji kuhudumiwa. Nahitaji kupendeza. Yes. Watoto wetu anahitaji kula, wasome, wanawili. Kwa hiyo hii nakukabidhi kwamba katika mfuko wako wote, katika fedha zako zote, isiwepo pungufu ya aina yoyote katika kufurahisha familia yako, katika kuitunza familia yako. Na naamini Mungu akakubariki katika hilo. Zawadi namba tatu, the last. Usifungue tafadhali, muache aseme. Jamani, mtarajiwa wangu ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Aseme asiseme. Subiri, amwagike asimwagike. Mheshimiwa Mama Samia juzi ametoa zawadi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama wa mama. Wambura tafadhali. Mangana tutagombana. Wewe uwezi kujua kilichoko ndani. Tulia, twende mama. Anapenda Yanga sana. Yaani unajua kuhusu Yanga akuelewi. Kilichoko ndani ni nini mule? Kilichopo ndani ni jezi ya Yanga. Wana Yanga mpo! Mlioko nje na ndani wana Yanga mpo? Studio twende.